Toka studio zetu za ZBC2, wema unaendelea jijini Dar es Salaam, tukiwa hapa mubashara live katika ZBC kupitia ZBC2, wema unaendelea katika busati la Mtoro. Kwa mara nyingine tena, kwa huzuni kubwa sana, kwa masikitiko makubwa sana, busati tunalikunja leo. Ikiwa mwezi utakuwa umeandama, leo ndio busati rasmi la msikiti wa Mtoro tunalikunja. Na mkunjaji wa busati hilo si mwingine ni Fadilat Sheikh Mufti Tanzania Dr. Abu Bakar bin Zubair bin Ali wa Mbwana, kiongozi wetu wa dini Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Mufti Tanzania. Ameingia na jopo lake, kama kaida yeye ni msimamizi wa kipindi hichi na baadhi ya viongozi wengine kuhakikisha mambo yanakwenda sawa katika mambo ya kidini nchini. Alhamdulillah, Mheshimiwa Mufti ameshafika na tayari leo kidogo busati litakunjwa kwa msomaji wetu wa kimataifa Hassan Mtulila. Matayasara tasoma, kisha Sheikh Faraji tamomba aseme neno kidogo dakika mbili wakati Mufti anajiandaa kwa ajili ya ufungaji wa darasa hilo. Pindi tu Mheshimiwa Mufti atakapokuwa amefunga darasa hili la busati, tutamruhusu kwamba akaendelee na shughuli zingine, kwani ana shughuli kubwa sana katika uwanja wake leo pale makao makuu. Lakini kwa ishma na taadhima ya kuheshimu darasa hili, amekuja mara moja hivyo, ameacha wageni wakiwemo mabalozi, amewaacha ili afanye hili jambo. Ustadh Hassan Mtunila, fale tafadhal mashkur. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا الذي أنزل فيه
Mheshimiwa Mufti, kwa kuwa leo ni siku ya ufungaji, mbele yetu yuko kijana wako alizungumza siku ya Lailatul Qadri, Sheikh Faraji, naomba uje kutoa salamu hapa kwa watu ambao walikuwa kiendesha darasa zile za magharibi na ishae. Sheikh Faraji, uje utoe salamu walau hadithi moja. Sheikh atoe salamu hivi hivi tu. Salamu alaikum. Sio za kishekhe, inshallah kakirom. Atasimama tumbele. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Amin gudari. Wa min tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Naam, tunamshukuru Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala mpaka leo tukiwa katika uhai wa funga mwezi mtukufu wa Ramadhan. Pia tumemdiriki alhamdulillah al-allama samahat al-mufti au amali al-mufti fi Tanzania Sheikh Abubakar Zubair hifadhahullah, Mwenyezi Mungu amhifadhi, walillahi alhamdu. Na leo anakuja kuifunga darasa ya nini ya mtoro, lakini kama alivyosema Sheikh Abbas, hadithi moja si mbaya. Msomaji amesoma Qur'ani, kutiba alaykum as-siyam, Mwenyezi Mungu amekupeni funga mwezi mtukufu wa Ramadhani, kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Funga mmepewa na Mwenyezi Mungu, shabaha kubwa. Mwenyezi Mungu huu umma wa Mtume Muhammad hapendi umma huu uingie ndani ya moto, na ndio maana umma huu umepewa vivutio vingi sana vya dhambi, ukapewa swala tano, ukapewa nini, funga. Sasa hii funga la'allakum tattaqun, huu cha Mungu endelea kuwa nao hata baada ya Ramadhan, kwa sababu huwezi jua baada ya Ramadhani wapi unakwenda kumalizia maisha yako. Kuna wengi kati yetu yawezekana ikawa ndio mwisho wa Ramadhani zao kuzidiriki. Sasa unakwenda vipi kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Usijichafui ilhali umejifanya nini, umejisafisha. Pepo ya Mwenyezi Mungu ina sharti, na sharti ya pepo Mwenyezi Mungu anasema tilka aljannatu allati, hiyo pepo ambayo Mwenyezi Mungu ameyaandaa kwa waja wake ni kwa wale ambao watakokuwa wacha Mungu. Kwa pepo zingatia, haingii mtu mchafu ndani ya pepo, anaingia mtu mcha Mungu, wa billahi tawfiq. Hiyo ndio falsafa, falsafa kubwa. Ukiambiwa natoa salamu kidogo, usemi maneno mengi, kidogo tu basi. Mheshimiwa Mufti, hivi sasa kabla ya kukaribisha moja kwa moja na ufungaji wa hili darasa, nikutajie tu watu waliokuepo hapa mbele yako ikisha, ili hata utakapoondoka utambue kuepo kwao. Kwanza nianze na Sheikh Hassan Chizenga, katibu baraza la ulama, na Sayyid Sharif Abdul Latif Ahmed Al-Hatimi ambaye umemchagua ni miongoni mwa washauri wako.
Bila kumsahau naib balozi wa Komoro Sheikh Ali Ismail, imam wa msikiti wa Mtoro mwenzetu Sheikh Khamis, Sheikh Athman Khamis, maruf yuko kule, kwa niaba ya wahadhiri wote waliosimamia busati hili. Bila kumsahau ndugu yangu Sheikh Athman Zuberi, simama kidogo, imamu mkuu Masjid Shafi na mwenyekiti vijana BAKWATA taifa, katibu mwenyekiti atastuka huko, katibu BAKWATA taifa. Lakini pia kuna mtu ambaye amekuja kwa akili, mzee Maulid yuko wapi katika wazee wa msikiti wa Mtoro? Mzee Maulid, katibu wetu Sheikh hai, katibu wetu Ustaz Rashadi. Na mzee Maulid yuko wapi? Inshallah, na viongozi wengine wote mbalimbali, Sheikh wa wilaya wa Kigamboni, Sheikh wa wilaya Sheikh Abdullahi, simama kidogo watu wako mbele ya mheshimiwa mufti. Na mwisho kabisa bwana Bakar Suleiman Wabeba, ambayo miongoni mwa wazee, babake alikuwa miongoni mwa wazee wa hapa wa Kariakoo na katika msikiti wa Mtoro, kaja kwa yeye atakuwa vijana wote wa hapa wa Kariakoo, inshallah amewakilisha yeye. Mheshimiwa mufti moja kwa moja, bila kupoteza muda kwa kuwa leo umebanwa sana, nikukaribishe sasa uzungumzi na hadhira hii ya waumini hapa msikiti wa Mtoro kupitia ZBC2 ambao unaendelea pamoja na waumini mbalimbali ndani na nje ya nchi ya Tanzania wakikuangalia mamilioni ya watu. Fali tafadhali mashkuri. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi dhil jalali wal ikram. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin khairil anam wa ala alihi wa sahbihi al bararatil kiram wa ala kulli man salaka sabilahu wa iqtafa qafwahu min na'imatil a'lam. Amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Leo nimeacha maneno ya kiprotoko kwa sababu muda ni mfupi. Tuingie moja kwa moja katika madhumuni na makusudio ya siku ya leo, ambayo ni siku yetu ya kulifunga au kuzifunga darasa za busati la Mtoro. Lakini kwa leo kuna namna mbili. Yawezekana ikawa tumelifunga likawa limefungika moja kwa moja, hakuna siku tena za kuendelea na funga ya mwezi Ramadhani. Lakini kwa mujibu wa mwandamo wa mwezi, leo tuko mwezi 29 ya umushaki. Kwa hiyo endapo utakuwa umeandama mwezi, basi itakuwa busati tumelifunga moja kwa moja. Allahu Akbar. Lakini kama itakuwa haikuwa hivyo, tumetoa nafasi ya kuendelea na busati kesho. Kesho insha Allah Taala. Amen insha Allah. Ili makusudio ya kulianzisha yatimie, kwamba busati litaanza Ramadhani mosi mpaka ile itakayokuwa siku ya mwisho, ima mwezi 29 au mwezi 30. Kwa hiyo tunalifunga tu kwa sababu ya utaratibu wetu, kwamba yawezekana ukaandama mwezi, kwa tukashaurizana tukakubaliana mwezi 29 iwe ni siku ya kufunga. Na leo kwa sababu kazi yangu ni ndogo, ni ya kufunga, nitasema kidogo, alafu baada ya hapo tutatoa nafasi ya msemaji ambaye nitamteua hapa atakayeendelea kuzungumza mambo ya kiilmu, ikiwemo masala ya zakatul fitri, kwa sababu itakuwa ndio jambo munasiba. Ndio jambo munasiba, kila jambo lina mahala pake na kila mahala pana watu wake. Ni kulli zamanin rijal. Kwa hiyo tunaendelea. Kwanza
nitoe shukurani na kupongeza wakati huo huo. Kumpongeza kwanza mfadhili wetu mkuu. Maana haya mnayoyaona tunayafanya hapa tuliyoyapanga yametokana na yule mfadhili mkuu. Gharama yake ni kubwa sana. Sio gharama ndogo. Ni gharama kwa sisi watu wa kawaida hatuwezi tukaimudu. Tuwezi kuafford kabisa gharama za kuendesha busati la mtoro. Kwa hiyo mfadhili wetu Mzee Salim Bakhresa, kazi aliyoifanya ni kubwa sana kwa mwezi mzima huu. Na hakuna jambo gumu linalotusumbua siku zote kama airtime. Airtime ni kitu kigumu, kina gharama kubwa. Dakika moja, mbili, tano ni gharama kubwa. Sikuambii wakati mzima tangu alasiri mpaka magharibi, na bado kuna vipindi mbalimbali vya kurudia darasa zile zilizotolewa na mashehe. Jenerali mkurugenzi anatuambia kwa saa moja tu ni milioni 15. Allahu akbar. Mwenyezi Mungu amjaze kila la. Mwenyezi Mungu amjaze khairi mzee. Mzee Bakhresa wallahi. Mwenyezi Mungu amjaze khairi. Na sisi tuko hapa masaa mawili mpaka matatu. Alafu kila usiku kuna marudio ya zile darasa. Mwezi mzima wenyewe mnashuhudia. Huyo mtu hastahiki kuombewa dua huyo. Lazima mzee. Anastahili kuombewa dua. Sisi lazima tumuombe dua. Kwa sababu ni wangapi wenye nacho lakini hatuwaoni? Wenye nacho ni wengi lakini mbona hatuwaoni? Kutoa ni mtu kuwa kakirimiwa na Mungu. Ukarimu. Ukarimu. Na mzee wetu mzee Bakhresa amekarimiwa na Mungu ukarimu. Hicho ni kipaji chake ambacho kapewa na Allah. Allahu subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo huu moyo aliokuwa nao ni moyo waliokuwa nao maswahaba ridwanullahi ta'ala alayhi majma'in. Na yeye ana moyo mkubwa sana. Saa moja milioni 15. Hiyo ni ishara ukimwona huyo kama mufti yupo. Mzee Salim Bakhresa ni fahari yetu sisi Waislamu. Ni fahari yetu kwa kujitolea. Kwa hiyo mimi kwa niaba ya Waislamu wote na kwa niaba ya msikiti wa Mtoro na kwa niaba ya busati la Mtoro, Allahu akbar, na wasimamizi wake wote, Allahu akbar, Sheikh Abbas Ramadhani Abbas, Sheikh Athmani, Sheikh Abdullah Munziri, naam, Sheikh Athmani Zuberi, naam, nimshukuru na nimpongeze, ili jambo kubwa sana. Na insha Allah sione vibaya yeye aendelee na hata zaidi ya hapa. Hata zaidi ya hapa. Atakuta malipo yake makubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambayo ni bora zaidi. Atatamani lau wangetoa zaidi kuliko hivi. Takbir. Lakini nimshukuru pia na kumpongeza msimamizi wake wa mambo Sheikh Awaf. Mashaallah. Mwenyezi Mungu naye amjaze kheri. Amen. Na amuondeshee makero na taabu. Amen. Kwa sababu alivyoagiziwa kusimamia, kasimamia hivyo hivyo. Sio wengi unaweza kuwapata wakiwa wamepewa muongozo wa kusimamia kisha wakasimamia vile vile. Vigumu. Kwa hiyo na yeye nayo haki ya kumpongeza na kumshukuru kwa sababu amelisimamia busati chini ya mzee Bakhresa mpaka tunafikia mwisho sasa. Mwenyezi Mungu amjaze khairi shaba. Amin ya rabbi. Amuondoshie kila taabu aliyokuwa nayo, amin, tatizo. Yeye na sisi inshallah taala. Amin. Niwashukuru vile vile
na kuwapongeza wasimamizi na wapangaji wa busati niliowataja mwanzo, Sheikh Abbas Ramadhani, Sheikh Athmani naibu imam, Sheikh Abdullah Mudhiri, niko namuona saa zote anasimama hapa, Sheikh Athman Zuberi. Leo no. Mheshimiwa Mufti, samani kidogo no. Sheikh Abdullah Mudhiri hujamuona, amefiliwa amefiliwa mashallah, amefiwa ameenda kuzika, amenyezunga mkufiri yeah. Nilitakiwa nimtolee udhuru kabla speech yako inshallah. Inshallah, karibu. Basi wote hawa walioshirikiana kila mmoja kwa namna yake, Mwenyezi Mungu ajali khairi, amina ya rabbi, wametusimamia vizuri, amina ya rabbi. Mimi ni mzee wao, amina ya rabbi, tumepanga pamoja, amina ya rabbi, tumeratibu pamoja, tumeteua mashehe pamoja, tukachagua mashehe, tukasema huyu anafaa, huyu hapana, huyu anafaa, mpaka kazi imefanyika vizuri. Na sikuiacha tu, baada ya kufungua siku ya mwanzo, kilichofuatia ilikuwa nafuatilia kila siku. Wakati wa usiku huwa nafuatilia darasa zinazorudiwa zile, kuona ni kitu gani kinachoendelea, ili kama kutakuwa na jambo la ajabu tulisawazishe kabla ya siku hazijaisha. Lakini alhamdulillah, Mwenyezi Mungu amejalia mashehe wamefanya kazi yao nzuri. Niwashukuru pia na kuwapongeza mashehe kwa sababu tuliwapa uzito. Naam, naam mzee. Mkubwa. Ukimpa mtu kazi, kazi yenyewe ni kuja katika kitu kinachoitwa darasa ya busati la mtoro, analazimika kujiandaa vizuri. Sio kuja tu mwayangu. Sallu ala nabi. Analazimika kujiandaa vizuri, kujitengeneza, kufanya riheso, kisha ndio aje hapa. Yaani yeye mwenyewe ajiulize maswali kisha ajijibu, kisha ndio aje. Sasa hii kazi ilikuwa ni ngumu, na wao ni watu wana shughuli nyingi, wanawegazi, wana mambo mazito mazito. Lakini wamepokea kwa moyo mmoja na wakalifanyia kazi jambo hilo, na wakaja wakaifanya kazi hapa msikitini kwenye busati la mtoro. Hatuwezi kuacha hivi hivi bila kuwashukuru. Lazima tuwashukuru. Na Mwenyezi Mungu atawajaza kheri. Amina ya Rabbi. Watayakuta malipo yao siku ambayo Mwenyezi Mungu atawalipa waja wake wema kwa kazi zao. Na sisi kando kando yao, Mwenyezi Mungu atuingize peponi pamoja na wao. Amina ya Rabbi. Niwashukuru wana darsa. Naam. La busati la mtoro. Niwashukuru. Kwa sababu kama mashehe wangekuja, hawa waandalizi wetu wameandaa vizuri, mashehe wakaja kisha wakawakuta watu wamekwenda katika shughuli zao, singeweza kufanya jambo kabisa. Sasa kawaida ya kusema, jazba ya kusema inakuja pale unapoona ile mass ya watu kabisa. Kuna watu wengi basi na wewe unapata vitu, hata kama vimepotea vinarudi kichwani, unatoa faida kwa Waislamu. Lakini mtu mmoja wawili unaona tabu. Kwa hiyo lazima niwashukuru wana darsa la mtoro, Mwenyezi Mungu atamjaza khairi. Halafu nyinyi mtakwenda kushangaa siku ya kiyama malipo ambayo Mwenyezi Mungu atakupeni. Utashangaa sana. Allahu Akbar. Sasa hivi mtoro jambo la kawaida tu, umekuja mtoro. Labda ndio kawaida yako kuja mtoro. Lakini kumbe unatengeneza jambo kubwa kulikweli, utatamani kwamba ilikuwa toka asubuhi ungekaa kulisubiri tu. Kwa zile thawabu ambazo Mwenyezi Mungu amekuandalia. Thawabu nyingi na malipo mengi, kufutiwa makosa yako na na kungwao zako. Kungwao ni zile dhambi ndogo ndogo ambazo utarajii. Zote Mwenyezi Mungu anazifuta kwa kukaa kusikiliza darsa hizi za busati la mtoro. Kwa lazima niwashukuru afu niwapongeze, na niwaombe mwe na moyo huo huo. Allahu Akbar. Mwe kama mtume na maswahaba. Allahu Akbar. Mtume sallallahu alayhi wasallam na maswahaba zake ilikuwa hawamwachi mtume. Allahu Akbar. Alhamdulillah. Saa zote wanaye. Allahu Akbar. Na mtu akiacha kipindi kidogo anajisikia vibaya, lazima aulize ni kitu gani kimetokea. Kama kile kipindi
ambacho mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anawatoa wanafiki msikitini. Mtume ameishi na wanafiki. Allahu akbar. Kwa miaka yote ameishi na wanafiki. Siku moja akasema nataka kuwaeleza wanafiki ni wakina nani. Akawa anatoa wewe mnafiki toka, wewe mnafiki toka, wewe mnafiki toka msikitini, watu wanatoka moja. Anawatoa mwenyewe. Bwana mtume sallallahu alayhi wasallam watu walioishi nao wanafiki zaidi ya 100. Sina Umar alikuwa hayupo. Lakini alipokuja akaona watu walitolewa msikitini, kuna nini ndani? Kuna kitu gani? Akamwambia mtume, bwana anawatoa wanafiki. Ah, mimi ni mmoja wapo nini? Maskin. Mimi ni mmoja wapo katika wao nini? Akaingia msikitini anaoga kwamba ikiwa mtume anawatoa wanafiki, mimi sio mnafiki. Ambaye mtume amenitambua kama mimi ni mnafiki. Akaja akakaa karibu ya bwana mkubwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume akamtazama Umar. Umar akapata wasiwasi mpaka wanasema wanazuoni rangi yake ikawa ya njano, yani alipata ile kushaarira, msisimko wa mwili mpaka rangi yake ikawa kama ya njano. Lakini mtume hakumwambia jambo lolote wala hakumtoa, akamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ambaye si katika wanafiki. Allahumma salli ala Muhammad. Sasa watu walikuwa wamesuhubiana na mtume wa sallam. Allahumma salli ala. Sasa na nyinyi sifa yenu ni kama hiyo, mmesuhubiana na bisatu ila mtoro. Mmesuhubiana na mashekhe. Mmesuhubiana na darsa zikitolewa hapa kwa vionjo tofauti tofauti. Tumeweka mada tofauti tofauti na wasemaji tofauti tofauti wenye uhodari tofauti tofauti, kila mmoja na ladha yake. Mashaallah. Nyinyi mmekuepo hapa katika darasa hizi kipindi chote mpaka siku hii ya leo. Mwenyezi Mungu awajaze kheri. Amin ya Rabbi. Awafutie makosa yenu. Amin ya Rabbi. Iwe ni sababu ya kuingia peponi. Amin. Na iwe ni sababu ya kukutana na bwana mtume sallallahu alayhi wasallam chini ya bendera yake iliyoandikwa la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Na iwe ni sababu ya kunywa katika ile haudh ya mtume sallallahu alaihi wasallam, maji ya baridi ambayo mtu akinywa la yathma'u ba'dahu abada, hapati kiu tena baada ya hapo. Haya maji yetu ukinywa sasa hivi, si baadaye unapata tena kiu? Ndio. Maji hayo hayana kiu, ukishakunywa basi hapati kiu tena. Mwenyezi Mungu atunyweshe sisi. Amen. Katika mto wa Kauthar, siku nzito iwe nyepesi, kwa sababu siku ile ni siku nzito. Mtu kafiri, mtu dhalimu ataiona kama miaka 1000, lakini kwa mtu mu'min ataiona kama adda maktuba, kama mtu aliyetekeleza tu sala ya fardhi kipindi kile tu. Huo ugumu wote ambao kafiri atauona miaka 1000, mu'min atauona kama kipindi kile ambacho anatumia kuswali sala moja tu. Mwenyezi Mungu atuingize katika jumla ya hao. Amen, amen. Kwa baraka ya kuhudhuria kwetu katika darasa hizi za busatu ila mtoto. Niwashukuru wasikilizaji wa nje ambao walikuwa wanasikiliza kwa kuliona darasa kwenye vyombo, wakiwepo Tanzania au nje ya Tanzania. Kwa sababu bahati tulionayo ni kwamba hili darasa linasikilizwa dunia nzima. La ilaha illa Allah. Huwezi ukasafiri sehemu kisha sikutajia hili darasa la busati la mtoro. Upati. Hii maana yake ni kwamba ni darasa ambalo limetangaa na limeenea sehemu zote. Linatazamwa. Kuna na watu wanaacha shughuli zao haswa. Kuna mtu mmoja aliniambia yuko nje, asiwahi kachukua likizo. Lakini haja yake kubwa apate fursa pana, kazi zake hazimruhusu kipindi ambacho darasa za mtoro zinatolewa, anakuwa yeye kwa kazini siku zote. Allahu akbar. Akachukua likizo ili awe anafunga mwezi Ramadhani, lakini apate fursa kubwa ya kuangalia darasa hizi za busatu la mtoro. Yalinifurahisha sana maneno yale. Ah, sisi tunafanya kama labda kawaida kawaida, kumbe wenzetu wameshukulia kwa umuhimu mkubwa. Mtu anaweza akachukua likizo kwa sababu ya hili darasa. Ala rasuli Muhammad. Kwa kweli hatujisifu, hatujifaharishi,
nyinyi na sisi, isipokuwa tunaona furaha kwamba tumefanya jambo kubwa. Allah, na Mwenyezi Mungu tunamuomba amen, azikamilishe, azitimize amen, thawabu amen za darasa hizi za Mtoro. Amin ya Rabbi, amin ya Rabbi, amin ya Rabbi. Niwashukuru wanahabari, vyombo vya habari, mkurugenzi wetu pamoja na watu wengine wote, vijana wetu kwa mambo ya habari. Nadhani kama wako hapa ungekuja ingekuwa vizuri eh? Kwa kuwa nafasi ndio mmeipata, naomba crew ya ZBC2 wema unaendelea, mnatumika hapa msikiti wa Mtoro tokea saa 8 ya mchana, mko hapa ikiwa mwezi mzima hamjafuturu na wake zenu na familia zenu, mnafuturu hapa pamoja na sisi katika futari ambayo inaandaliwa na mzee wetu SSB. Alhamdulillah. Hawa wote naomba mje kumsalimia mheshimiwa mufti. Madam katoa nafasi hii, msiache fursa hii. Crew ile teremkeni kule juu. Mheshimiwa mufti kule juu kushoto. Naam. Ndio kuna kiji ofisi maalum na mitambo yote pale iko. Siku kifika mapema tukikupeleka. Naomba niwaite kwa majina kwanza. Hassan Nasibu. Naam, nipo. Haya, msalimie mzee na kilemba chako. Mtu wa kamera. Nimuite bwana Daudi Mrope. Mashallah. Barakallahu fi, barakallahu fi. Naomba nimuite bwana Alhaji Mwanga Juma. Mashallah. Mzee wa mipango huyo. Amir. Ndiyo mashine hiyo. Mashine ya kurusha live hiyo. Na bwana Faisal Qasim Ishadhili. Yuko wapi? Mtoto wa Kilwa yule. Ndio. Kaachia mitambo mara moja, atakusalimia ili akimbilie kule. Ndio ana control mitambo kule. Pasitokee lolote itilafu. Huyu Shadhili huyu. Mashaallah. Mvuvi wa samaki. Alhamdulillah. Kilwa pale. Alhamdulillah. Nimwite upesi. Mzee utakuwa unasikia mtu anaitwa Ayubu Mjema Anku Akhlaq. Ndio huyo hapo. Yule namuita Ayubu Mjema Anku Akhlaq, huyo hapo. Vile vipindi vya watoto wadogo vingi chini anaviendesha yeye, fursa kubwa kabisa. Alhamdulillah. Na muongozaji wetu namuita Bon Jafar Mponda, yupo? Yuko kule kwenye SM, kuna sehemu saizi kuna shughuli. Yuko studio hawa. Inshallah. Leo yuko studio. Na namuomba bwana Salim Muhammad. Nao yuko huko studio. Inshallah. Kuna watu wengine wamekaa pale kwenye mashine. Unajua ikiwa na mheshimiwa mufti, ikiwa live kuna sehemu ya mtambo watakiwa mtu kunyanyuka hata dakika moja kwa sababu ya hatari ya mawasiliano. Inshallah. Sasa yule mzee ndio anasikia sana, anasema chief director Mahbubi al-Haddad. Ni al-Haddad kwa ni Sharifu al-Haddad katika ukoo wa Haddad. Huyo hapo tamuone yule director. Anakuja sasa hivi. Inshallah. Kuliani. Mashallah. Yeye katika crew nzima kakamata kitengo cha dua. Dua zote anazoe. Inshallah, inshallah, asante. Huyu ndio certificate safari za hadi mzee zimechelewa kidogo ndio ameniambia. Lakini basi tumesoma certificate zile. Mashallah. Na nimtaje Ahmed, mambo ya drone naye hayupo. Basi hao mheshimiwa mufti yupo huyo Ahmed mtu wa drone. Mashallah. Vile videge vile unaona ukiwa singine kuna kwa hadhara kama kuna kidege kinaruka. Ndio huyo hapa. Alhamdulillah. Mungu atawalipa mzee. Mzee wa vijana hawa mwezi mzima hawafuturu na familia zao. La ilaha illallah. Mwezi mzima hata waliooa. Pia washukuru familia zao kwa kustahimili. Wako hapa kumtumikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mashaallah. Mwezi mzima. Inshallah. Familia zao inshallah Mungu atazilipa. Amen. Bora ya malipo. Amen. Kwa sababu ya kustahimilia hawaoni majumbani. Amen. Wanamtumikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na wanatumikia Waislamu. Mwenyezi Mungu atawajaza khair inshallah. Na watu wa habari ni muhimu sana. Zamani kidogo mzee. Zamani na kumuita bwana Aiwa ametusaidia baadhi ya mashehe kwa leta bwana Aiwa. Jina lake anaitwa Aiwa tu. Aiwa. Alafu sema hivyo Aiwa. Aiwa naam. Shala khair. Asante mheshimiwa mufti, na kuombe uendelee. Shala khair. Basi Mwenyezi Mungu atawajaza majazo ya khairi na mtayaona mambo peponi, mala aynu ra'at wala udhunu sami'at wala khatar ala qalbi basharin. Niwashukuru vile vile, nilikuwa nasema wana habari ni watu muhimu sana, kwa sababu haya yote mpaka tunasikia habari za nje huko Ulaya na nini, ni kwa sababu ya wana habari tu. Lau si wao ingekuwa sisi hatuna habari. Na hii sehemu au eneo hili la habari kwa ni muhimu
sio sasa hivi, toka zamani, toka zamani, hata wakati wa jahilia, hata wakati wa Mtume sallama, wanahabari walikuweko, lakini wanahabari wakati ule ilikuwa ni wale ashuara, washairi. Watu wakitaka kufikisha habari, anaambiwa mwana mshairi, anatengeneza mashairi, anasimama kwenye kilingo, kama katika soko ukazi, au wapi anasimama, anatoa ujumbe. Ndivyo ilivyokuwa. Kana Umru al-Qais kawa mtu ambaye amebahatika kupata zama za jahilia na akadiriki na zama za Uislamu. Watu kama hao walikuwa nafikisha, ilikuwa ni washairi kipindi kile. Sheikh Abbas. Ndio wana habari wa namna hiyo. Kwa nafika mahala anatoa ujumbe. Kama alivyosimama siku moja ule Umru al-Qais akasema qifa nabki min dhikra habibi wa manzili bisiqti al-liwa baina ad-dukhuli fi haumali paka mwisho. Ilikuwa ni ujumbe unatolewa. Kwa hiyo sasa hivi teknolojia imekuwa kubwa sasa. Sasa tuna wanahabari waliosomea mambo ya habari, kuna vyombo vya habari vinavyofikisha kwa masafa makubwa kabisa. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ndio maana tunasema hawa watu ni watu wa kuwekwa mbele. Alhamdulillah. Niwashukuru wageni wetu tunaowaalika siku zote wakafika hapa. Mabalozi na wageni wengine tunapowaalika tunawaona, na Sheikh Abbas tunapowaalika hawa watu wanakuja, wanaitikia, wanafurahishwa, na wao pia tunawashukuru. Lakini tunashukuru na serikali pia. Naam, serikali ya kata, serikali ya wilaya, serikali ya mkoa, serikali kuu, tunawashukuru kwa sababu tuna hakika wanalitazama hili busati la Mtoro, lakini hawajalipigilia, hawajalipigia kelele. Alhamdulillah, tuseme alhamdulillah. Sijaleti wala wa mazo zote kwamba ile busati Sheikh hebu liangalie. Kwamba wasimamizi wako makini, lakini na watu wa mada nao wako makini, na ni mada na wao pia viongozi wetu wanazipenda, wanazisikia, wanazifurahia. Zinaleta mchango mkubwa katika kuleta amani na utulivu katika nchi yetu, pia kujenga umoja na mshikamano na upendo katika nchi yetu, ni katika busati hili la Mtoro. Kwa hiyo niwashukuru na viongozi wa serikali wakiongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan, Mwenyezi Mungu na wao wajaze kheri vile vile. Amin. Maana wakitaka lisiwepo, busati linakuwa halipo. Dakika nne tu, saa nyingine inakuwa ni. Dakika kama nne tu. Allahu Akbar. Ndio siku moja nilikuwa nawaambia hapa hapa Mtoro, nadhani ilikuwa tunafanya msiba fulani hapa. Niliwaeleza jamaa kwamba sasa hivi tukaende tujenge umoja, tujenge mshikamano, tujenge mambo vizuri kisayansi, na kama tuna madai, kuna njia zake za kudai, tusidai kwa fujo. Waislamu sio umma wa fujo. Ni umma uliosifiwa, kuntum khaira umma ukhrijat linnas. Ile ukhrijat linnas ndio imemaliza kila kitu, kwamba sisi peke yetu ndio tumehususishwa na ule ubora katika nyumati nyingine zote. Sasa kama hivyo ndivyo, ni ajabu basi baadaye tuonekana tuna watu wa fujo, watu wa taabu. Tukifanyika jambo kidogo, tumechukua miti, tumechukua matawi, tuko barabarani, tunatoka majasho ovyo, takbiri Allahu Akbar, takbiri Allahu Akbar. Ah, sisi ndio tukakaa, kama tuna jambo tutalifikisha katika njia zake, litashughulikiwa tu. Serikali yetu nzuri sana, inasikiliza sana, haina neno, inafahamu kiharibia jambo, inaelewa tunaje ya kufikia katika nani namna hiyo. Wala serikali ikitaka kuzuia jambo, liko naambia jamaa, wala haina tabu sana, haina tabu sana. Ni mtandamana au watachukua ndova zao tatu, moja itakuja nyuma, nyingine itakuwa mbele, nyingine itaambiwa ipasue katikati, isiyo nabwa ule mtutu juu, wala umpigi mtu, unapigwa juu tu pu. Wewe unachukua kanzi yako unachomekea kwenye jinzi, unapasua mwimbili. Tunaja kufikia hivyo. Busati la Mtoro limetoa ilmu nyingi. Kina Sheikh Athmani hawa, juzi nilimuona Sheikh Chizenga, Sharifu yupo hapa, Masheikh Shungu Zima, Athman Zubiri, mwenyewe Abbas, watu Sheikh Abdallah Mundhiri, Masheikh
tumewaomba kutoka nje wamekuja wametusaidia wametoa mada nzuri. Tunakuwa umma waovyo tena baada ya hapo. Baada ya busa tulezaje kwa umma. Takbir. Kwa hiyo niwashukuru vyombo vya habari na tunashukuru watu wa serikali na tujishukuru wenyewe kwamba alhamdulillah rabbil alamin tumefika mahala pazuri. Sasa mada, ndugu zangu wa Islam ambao mko na mimi hapa na wale ambao wanatuona kupitia vyombo vyetu hivi vya habari walio mbali na sisi ndani ya nchi na nje ya nchi, busati tumelifikisha mwisho. Allahu akbar. Lakini ilitakiwa sisi sote tuwe machozi kwa busati kufika mwisho. Raha ya busati, Allah, raha kama ile unaipata wapi? Mimi nilipokuwa kule Morocco kipindi cha mwezi wa Ramadhani nilikwenda Morocco, waliniuliza kule, tulikwenda katika semina fulani ya chuo kikuu walinialika cha Qairawin, kuna chuo kikuu kule cha kwanza katika Uislamu kikubwa, nasema kule Tanzania kuna baada la asri kitu kinaitwa busati. Allahu akbar. Kinaitwa busati la mtoro, mashekhe mbalimbali wanashiriki na nini, vipi? Nikaona bwana, siku hizi dunia bila kujieleza mwenyewe ukangojea kuelezea watu haiwezekani, watu wana fitina na watu wana hasadi. Naam mzee. Nikamwambia ile nalipanga mimi. Ala rasuli sayyidina Muhammad. Wakaguna wale wale. Ha? Kambia naam. Linaendelea ba? Linaendelea. Wewe fungua tu baadaye. Linaendelea. Kwa hiyo mpaka nje kabisa. Morocco ni Spain. Manake ni kilomita 14 tu mpaka unafika Spain. 14. Yaani Zanzibar mbali. Kwa hiyo mazingira yake ni Ulaya haswa. Lakini wameliona busati la mtoro. Wamemiona nyinyi mmejaa namna hii. Mmetulia. Mnasikiliza busati la mtoro kwa shekhe ambaye anatoa mada. Ndio maana kila mara naombea Mungu Mwenyezi Mungu awajaze khair. Amen ya Rabbi. Kwa hiyo busati limefikia mwisho. Allahu Akbar. Litubadilishe busati. Ehe. Busati litubadilishe. Na tukubali kubadilishwa na busati tubadilike. Tulioyapata yote kwa kazi kubwa iliyofanywa na mashehe zangu hapa tuyapokee vizuri, athari yake ionekane baada ya mwezi wa Ramadhani. Busati limetubadilisha namna gani mpaka atokee mtu aseme wale ni wanachama wa busati wale, ndio maana naona namna ile wana tabia hizi, watu wazuri, wacha Mungu, hawatoki msikitini, wanapenda watu, wanapenda mashehe, wanapenda viongozi. Watu waseme hii haikuwa isipokuwa kwa sababu ya busati. Busati limewabadilisha. Ala rasuli Muhammad. Na tukiwa katika hali ya kubadilika namna hiyo, mambo yetu yote yatakuwa mazuri. Mwenyezi Mungu atatubadilisha. Amin. Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Ndio habari. Mwenyezi Mungu hawabadilishi watu hali walizonazo mpaka wajibadilishe wenyewe. Yaani Mwenyezi Mungu yeye habadilishi hali za watu mpaka wale watu wakubali kubadilika. Wakibadilika ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawabadilishia. Baada ya dhiki itakuwa faraja, baada ya taabu itakuwa khairi, baada ya shida itakuwa neema, kwa sababu wamekubali kubadilika. Sasa haiwezekani ilmu nyingi za namna hii zilizotolewa toka mwanzo wa risati, siku ya mwanzo kabisa. Na ndio maana katika kufungua, tunafungua mwezi 29 hivi. Yeah. Shaaban. Kwa sababu ukiandamana 29, tukianza tu pale mwezi mosi, tunaanza na bisatu. Busatu linaanza. Kabadilishwa na kule kwenda Ulaya. Sasa nyinyi kwa nini hamtaki kubadilishwa na busatu hii? Nimeambiwa faida za kila kitu hapa. Mada zilikuwa moto moto. Mada moto moto, tutengeneza mada moto, mambo ya mirathi, mambo ya ndoa na talaka, mambo ya afya, amekuja
Professor Janabi hapa. Mashaallah. Uislamu ulivyoingia Afrika Mashariki. Amekuja mtaka zungumza. Tumepata mambo faida za somo, fadhila za sala, tatizo la mtu acha swaje tayari kwa eh? Mtu kushikamana na Uislamu wake. Zomada kama hizo zimetolewa kwa umahiri mkubwa sana. Kisha mwisho wa siku kimetubadilisha. Darasa zote kwa msiba tio ilahi wa inna ilahi eh? Tubadilike, tujue namna kuzilinda sala zetu ya swaumu hapa tumuza sunna ile ile tu ile katika swaumu ya swaumu sunna yake nyingine sharti ya kuza zile zile. Alafu kwa nini wewe ushezo ya mwezi wa Ramadhani za sunna unayo iswali katika miezi ya kawaida na sunna unayo iswali katika mwezi wa Ramadhani, faida ya sheikh mpaka wakubali masheikh kusema amesema masheikh na hamkubali kupokea, tukubali kupokea, kubali kupokea, tumekubali tutafanyia. Naam, kwa jumbe tuwe mbuzi wenzetu ambao hawakubahatika kufika. Huu ulikuwa uwanja wa peponi. Allahu akbar. Takbir. Allahu akbar. La ilaha illa Allah. Muhammadur Rasulullah. Uwanja wa peponi. Tunazungumzwa mambo ambayo lau mtu hapa akaanguka akafa, amekufa hali ya kuwa amepigana jihadi. Anaingizwa katika wale ambao waliokufa kwa ajili ya kupigania dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapa. Angeanguka mtu puu kafa, basi huyo amekufa fi sabilillah, kama watu waliouliwa katika jihadi. Kwa hiyo hili ni jambo kubwa, lazima tuonekane tumebadilika kutokana na haya mambo ambayo tumeyapata. Wenzetu wanasoma vyuo vikuu mbalimbali, mathalan chuo kikuu cha Mlimani na vyuo vikuu vingine vyote vilivyoko na makoleji mbalimbali yaliyoko. Wakitoka kule sio wanaonekana kabisa kama wamebadilika, kwamba wale sasa sio kama sisi, na wenyewe pia wanasema sisi sio kama wale, sisi watu wengine bwana, eleweka kwa sababu ya kile chuo kule kimembadilisha, kimemsomesha, kimemstaarabisha, kimempa mambo mbalimbali. Kwa hiyo akitoka kule anayafanyia kazi yale yaliyopatikana kule aliyopata, kikiwemo Kiingereza. Eh, si mtani atakuja anasema Kiingereza kingi eh. Unaona bwana? Atazungumza. It needed a thorough investigation, you know. Kuonesha kwamba sasa yule na sisi tofauti. Na sisi tuwaonyeshe kwa babu sati lime na alama zake ni hizi. Busati limetubadilisha. Limetubadilisha busati, limefanya kazi kubwa sana. Mimi nalipongeza sana. Amin. Na nyinyi ni mashahidi. Ni mashahidi wa busati, lakini shuhada Allah. Allah. Kwamba busati la mwaka jana lilikuwa na faida nyingi, halishindi busati la mwaka huu. Takbir. Hii maana yake ni kwamba busati kila mwaka linakuwa. Kijana wangu huyu Faraji juzi ile kwenye kwa ni mkesha. Nilikuja kwenye nani hapa? Mkesha. Na dua ile, kwa na dua. Naam. Nikamkuta na ieleza ile Lailatul Qadr. Nilifurahi sana. Mashaallah. Sheikh Faraji nzuri sana. Ni kijana wetu namjua. Simama. Ehe. Ah basi. Akaeleza vizuri sana. Lakini siku ile nikamwacha tu simsifu, sije nikamharibu. Lakini leo nimemwambia kwamba siku ile umezungumza vizuri. Mashaallah. Eh? Sheikh Athmani nimsikiliza namna alivyozungumza siku ile. Kazungumza vizuri sana. Sheikh Chizenga usiku nilifuatilia, kazungumza vizuri sana. Mashaikh wamezungumza vizuri. Kwa hiyo busati la mwaka huu ni zaidi ya busati la mwaka jana.
Hizo ni kheri ambazo tumezipata. Kwa hiyo tulikuwa sisi wote ni talabatul ilmi, ni wanafunzi tulikuwa tumeifuata ilmu, na ilmu ina namna nyingi ya kuipokea ilmu. Alafu ilmu ni wajibu wetu, kusoma ni wajibu. Katika jambo la kwanza kwa Muislamu alitakiwa kufanya ni kusoma. Kusoma. Kutoa ujinga kwanza wa dini. Allahu akbar. Kutoa ujinga wa dini. Hii jambo kubwa sana. Jambo kubwa sana. Haiwezekani hata kwenye swafu ya kwanza watu wanaswali kisha amepata na jambo imamu, hawa watu wa mbele wanashindwa namna kudiriki. Juzi nilicheka niliangalia kidogo, kijana mmoja kakimbiza simu yake akaniambia, Sheikh tazama nyumbani ba. Mjukuu wangu mmoja. Kuangalia mambo ya waleta TikTok zile. Wanaonesha imamu mmoja ameswalisha alafu mambo yale akaenda mbali. Soma zile aya alizosoma zikamchukua zikampeleka mbali. Kumpeleka mbali akawa analia. Lakini uliaji wake sio ule kama wakina Sudeisi. Akawa analia mpaka anapiga kichwa na mimi. Mpaka tewe. Watu mpaka wakatoka wakamshika na swala ikaharibika. Hakukuwa na ile taratibu kwamba ukapata jambo kama lile. Sasa ni namna gani watu wataendeleza ile swala? Imeharibika ile swala, inapiga kichwa. Busati limetufungua macho na insha Allah Taala nadhani itakuwa jambo kubwa sana. Tuelewe kwamba tunao wajibu wa kusoma na busati ilikuwa linatoa ilmu. Anasema mwanachuoni mmoja katika kitabu chake, chuo chake kikubwa, asema likulli fardin haqqu ta'allumi biqadri taqatihi. Yani kila mmoja anayo haki ya kujifunza kwa kiasi cha uwezo wake. Kwa kiasi cha uwezo. Uambiwe usome elimu yote. Hajaambiwa Muislamu asome elimu yote. Kuna ilmu inaitwa ilmul hal. Ile ilmu ambayo inamtokea katika mazingira. Kwa mfano hapana budi mtu kuswali. Sasa anatakiwa asome ilmu ya swala. Kutoa zaka, asome ilmu ajue zaka ina tolewa vipi na kiwango gani. Somu fungwa vipi na nguzo zipi na masharti gani na sunna zipi, mambo ambayo yamepita katika busati la mtoro. Asema wa kama anna lilfardi haqqan fi ta'allumi fa wajibun alayhi an yata'allama fa idha aba an yata'allam kana mukhillan liwajibatihi. Maneno makubwa haya. Anasema kama ambavyo kila mmoja anayo haki ya kujifunza, basi ni wajibu juu yake kujifunza. Yaani kila mmoja katika sisi anao wajibu wa kujifunza. Mkiondoka muondoke na maneno yangu kwamba siku ya kufunga mufti alisema hivi. Kila mmoja aelewe kwamba anao wajibu wa kujifunza. Kwa hiyo anatakiwa afanyeje? Ajifunze. Akikataa kujifunza atakuwa maana yake ameuharibu ule wajibu wake, ameacha ule wajibu wake. Jambo la kila wajibu atakayo kulifanya yeye kaliacha. Sasa mtu akiacha wajibu, unafikiri mbele Mwenyezi Mungu anakuwa katika mtu wa namna gani? Sisi Waislamu tuna mambo mengi tutakayo tujifunze. Tujifunze ibada zetu hizi, tujifunze mambo ya muamalati, ibada ya mambo ya matendeano kama ndoa, talaka zimefundishwa humu, mambo ya bai, mambo ya biashara na nini, mambo ya makopesho, kukopeshana, mpaka mambo ya ziraa, mambo ya makulima. Haya Uislamu umezungumza mambo ya kuazima kitu yako katika Uislamu. Lazima ujue Uislamu unasemaje juu ya jambo la kuazima kitu cha kuokota. Umekiokota kiokotwa kitu, unakuaje Muislamu? Nafasi yako ni ipi juu ya kitu kama hicho? Lazima uelewe hayo. Useme tu nimeokota basi, nimebahatika, bahati yangu. Bahati yako hiyo sio haki yako bwana. Kuna namna yake. Sala alhamdulillah, bali mokota alhamdulillah. Acha kuokota, sitakuiba.
Cha kuokota si cha kuiba. Unajitengenezea mazingira ya kujitetea. Unajitetea ili kuhalalisha jambo ambalo katika sheria haliko hivyo. Kwa hiyo ilmu hapa inatakikana. Ndio maana nasema faidha aba atakapoacha atakapokataa anyataallam kujifunza kana mukhilla liwajibati. Huyo mtu amekuwa ameharibu ule wajibu wake. Kwa hiyo ni wajibu wetu kusoma. Na kusoma ndio Muislamu. Muislamu ni kusoma. Yaani Muislamu mwenzake ni elimu. Elimu mwenzake ni Muislamu. Kule kurudi nyuma mpaka ikawa elimu za nyang'anywa, zachukuliwa na watu wengine alafu tapiga kelele. Si tumeacha? Ndio hii kana mukhilla liwajibati. Wajibu wako wewe mwenyewe afu unauacha. Hii kusoma ni jambo letu, kwani mtume aya ilipo ya kwanza anashushiwa wahyi anafanywa kuwa ni mtume. Aliambiwa aswali. Hakuambiwa akhimu sala wa atuzaka kama aya nyingine. Ameambiwa iqra. Soma. Alafu ameambiwa soma tu, lakini hajaambiwa na asome nini. Kukiwa na fiili lazima patikane faili na patikane maf'ul. Kama ile fiili sio lazim, ni mutaaddi. Lazima kupatikane faili na kupatikane maf'ul. Sasa iqra ni fiil mutaaddi, inahitaji maf'ul. Yaani maamul, mtendwa. Soma. Lazima kipatikane cha kusomwa. Soma. Mtendaji ni mtume, ndio anaambiwa asome na ndio tunaambiwa sisi hivyo. Lakini lazima kipatikane cha kutendwa hapa ambacho ni kusoma. Chenye kusoma ni kipi? Kaambiwa hivyo tu iqra. Kisha akaambiwa atake msaada katika kusoma kwake kupitia nini? Bismi rabbika alladhi khalaq. Lakini hapa katika neno iqra ameachwa maamul. Watu wa ilmu ya grama ya Kiarabu wanasema ameachwa huyu mtendwa hapa kwa faida. Litaumma alfaida, ili faida ipate kuenea. Ipi? Ya kwamba kila elimu ya manufaa inafaa kusomwa. Sallu ala taha. Mashaallah. Kila elimu ya manufaa inafaa kusomwa. Kusomwa. Ikiwa ni cherehani, ikiwa ni makenika, ikiwa ni ufundi masoni, eh? Ikiwa ni uchumi wa blue. Eh? Blue economy. Watu wasome shekhe. Eh? Ni udereva, watu wasome. Upishi. Hata kupika pia ni fani. Watu wanani, uwezi kupika vitu watu kajili ya ovyo matonyanga, tonyanga tu ovyo ovyo. Lazima chakula kizuri shekhe. Eh? Ni ilmu isomwe. Eh? Ilmu ya anga, watu wasome. Tupate mapiloti, tupate nani. Hii mambo yetu mtume kaambiwa soma, afa kaachiwa. Kwa maana lazima uchague ilmu yenye manufaa. Lakini ilmu yoyote yenye manufaa, watu wasome. Mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa maelezo ya mtume, mtume asema Mwenyezi Mungu amelikusanyia ardhi. Hii ardhi ya dunia yote hii imekusanywa kwa mtume. Fa uritu mashariqaha wa magharibaha. Nikaonyesha pande zake zote za mashariki na pande zake zote za magharibi. Yaani pande zake za dunia zote mtume sallallahu alayhi ameonyeshwa namna hiyo. Akawa dunia imewekwa hapa. Akawa anaangalia hivi anaona kila kitu. Ndipo alipoona wa China. Ndipo alipoona wa China ni watu wana taaluma kubwa sana. Kama ile ardhi ya pale ni ardhi itakaokaa watu ambao wanakaa watu ambao si watu wa mchezo. Wana taaluma ya hali ya juu sana. Na watu wana haja ile taaluma kama utlubul ilma walau bisin. Fa inna talaba al-ilmi faridhatun ala kulli muslimin wa muslima. Itafutani elimu hata kama iko China. Kule kuwataja China mtume alishawaona jinsi walivyo. Kwa hiyo Muislamu, mlango wa elimu ni mlango wetu sisi. Tunawachia bure, tusomeni jamani. Hii elimu tunasema ya hiyo ya secular hiyo. Elimu ya mazingira hiyo, ile ni ya kwetu nyinyi. Ile ni ya kwetu, kwani katika Qur'an kuna mambo ya mawasiliano sasa hivi tulikuwa tunawasifu wana habari hapa. Si elimu hiyo. Kama hao hawakusoma wakaelewa vizuri hizi habari zetu zitafikishwa na nani? Eh? Ni watu wamesema. Na je, hakuna ishara yoyote katika Qur'ani iliyotuambia mambo ya mawasiliano? Ipo. Na ndio watu wamefanya research, ndio wakaja wakaona mambo ya mawasiliano kuyafanya hayo mafupi inawezekana. Kama Mwenyezi Mungu alivyosema, wanada ashabu nari ashabu aljanna an afidhu alaina min alma au mimma razaqakumullah.
قالوا إن الله حرمهما على الكافرين آي آي Nizunga naelezea habari ya watu wa motoni na watu wa peponi. Watu wa motoni wako chini ni ardhi ya saba. Watu wa peponi wako kwenye wingu wa saba huko, mbingu ya saba. Huu mbali huu hauingii akilini jinsi ulivyokuwa mkubwa. Lakini Mwenyezi Mungu atafungua, watawaweza kuwaonesha. Watawaona watu wa peponi wakipitishiana mambo ya mambo mazuri, vyakula, matunda, vinywewa. Raha za peponi. Wao watakuwa wametega midomo kama makinda ya ndege. Wanafikiria labda tone moja litamwagika kule litaingia. Ile ni mali ya watu waliofanya ibada, waliokaa katika busati. Allah. Sio nyinyi mko motoni huko. Ndio wanada ashabu nari ashabu aljanna. Wataita watu wa motoni kuwaita watu wa peponi. An afidhu alaina min alma, tuminizie ni maji jamani hayo. Au mimma razaqakumullah, au chochote ambacho Mwenyezi Mungu amekupeni. Jamaa wanaendelea kupiga vitu vizuri, wanaangalia watu wa motoni, wanaangalia jinsi hapo pata adhabu, kisha wanawajibu. Qalu inna Allaha haramahuma ala alkafirin. Mwenyezi Mungu amevizuia hivyo, ameviharimisha juu ya watu makafiri kama nyinyi. Hamtakiwi mle vitu kama hivi, hamkukaa katika busati wala nyumbani mlikuwa hamfungui vyombo vyenu, ma TV yenu, mnaangalia vitu vya ovyo ovyo tu, hamkuangalia busati. Alafu mwataka maji leo? Hakuna maji leo hapa. Mwataka vinywa vya huko? Hamna. Taka matunda ya huko? Hakuna matunda ya huko. Matunda mazuri ya peponi ukilichukua ukilila lina ladha nzuri, na ukila huna wasiwasi kwamba ndani hakuna funza huko. Kwa hiyo hizi ni elimu zote zetu, tuzisomeni na haya ni mambo yetu tuyafanyeni, na insha Allah taala Mwenyezi Mungu aturuzuku tufike mpaka mwaka kesho insha Allah taala. Mungu atupe umri mrefu na atupe siha, yani uzima na afya kamil, tuje tuone raha kama hizi mwakani za busatu la mtoro, na insha Allah tutaendelea kubadilisha vionjo vya aina mbalimbali kama mnavyoona mpaka mashekhe kutoka Kenya tumewaleta hii katika kuu, na mwakani insha Allah labda Uganda, labda tutakapopata, nami nitajitahidi hata watu kutoka Morocco nitawaleta. Allah nikumbushe. Nikumbushe insha Allah, Mungu akitujalia tuwalete wanazuoni kule waje waingie. Takbir. Katika kufanya tausia, kulipanua hili busati la mtoro. Busati la mtoro ni nguzo imara. Allahu. Ni muhimili mkubwa wa Uislamu katika Tanzania kwa sasa. Nawashukuru kina Sheikh Abasi Ramadhani, nawashukuru kina Sheikh Athman Zubairi, Sheikh Athmani naibu imam, Sheikh Abdullah Mudhiri. Nawashukuru wote walioshughulika na swala hili la kufanya busatu liwepo. Ningezungumza sana leo kwa sababu ndio siku yangu. Natakiwa nizungumze mpaka adhana. Lakini leo nina jambo jingine kule Bakwata, na nina wageni kule wamekuja wanasubiri. Mniwe radhi na mnikubalie bando wangu leo zungumza na tosha. Tushikamane na wasia nilioitoa. Tuendelee kuwathamini mashehe. Tusiwadharau mashehe, ndio wanatuletea raha hizi kama mnavyoona. Ikiwa sisi wenzetu wanatukuza sana mashehe kule nje, nyinyi kwa nini tusiwe na ile silika kutukuza mashehe? Tusione tu mashehe hawa kina Sheikh Athmani Chizenga, hawa kina Athman Zuberi, hawa kina Sheikh Abbas kama watu wa kawaida. Hapana, hawezi kuwa watu wa kawaida. Wanachuoni mwanachuoni tu hawezi kuwa mtu wa kawaida. Unaeleweka? Mtu akiweza kueleza neno la Mungu hawezi kuwa mtu wa kawaida. Lazima tumheshimu mtu yule. Mtume mwenyewe amejenga mazingira ya kuheshimiwa. Al ulama warathatul anbiya. Neno hilo tu warathatul anbiya haikutoshi. Mtume hajasema watu wengine kwamba wao ni warathatul anbiya. Amesema al ulama warathatul anbiya. Innama yakhsha Allah min ibadihi al ulama. Kuna hadithi nyingi zimekuja katika kuwaeleza wanawazuoni. Na wanawazuoni wanapata shida na matatizo kwa sababu mitume wamepata shida na matatizo. Imam Shafi'i rahmatullah alayhi. Shaykhul ambaye huyu ni Imamul Madhhabi. Yeye sio Shaykhul Madhhabi. Yeye ni Imamul Madhhabi. Shaykhul Madhhabi ni Yahya ibn Sharaf an-Nawawi. Yeye ndio Shaykhul Madhhabi. Mashaallah. Lakini Imam Muhammad ibn Idris Shafi'i yeye ni Imamul Madhhabi. Kwa hiyo alipata matatizo ya hasadi hasadi na fitina fitina za binadamu. Akasukumiwa watu
akimaliza darasa zake kama hizi darasa za mtoro, kisha watu wametoka, yeye alikuwa hatoki, anabaki anapumzika kidogo. Kaja kikosi kikamuingilia cha Waislamu, wakampiga vijana mpaka akapata maradhi. Imamu Muhammad bin Dirisa Ash-Shafi'i, angalia Waislamu hawezi kuwa namna hiyo eh? Waislamu ikiwa mtume za sibabul muslimi fusuqun wa qitaluhu kufrun, wewe uwezi kukaa ukatukanana na muislamu mwenzako. Mtume anasema ni waaswi, na asikwambii kupigana naye, anasema ni ukafiri hasa, unakuwa kafiri, yani wewe ni kafiri. Sasa wanazuoni watakiwa kulindwa hawa eh? Mwezi kama huu wanatakiwa watu wenye kujiweza wawape chochote cha mimi, msinipe lakini wapeni wa walimu wangu. Alhamdulillah. Mashallah, mzee. Mzee balozi huko hapa nasema. Mzee umetufurahisha leo. Naam Sheikh. Naam. Atakuwa kupewa hata jambo zaidi ya elimu. Wana kitu gani hawa zaidi ya elimu? Hawana, wanatakiwa wapewe Sheikh. Mashamba yao na makonde yao na viwanda vyao ni nyinyi. Mashallah. Natakiwa mwape jamaa, mfano mkubwa sana. Akapigwa Imam Shafi, akaugua sana. Anasema labda ni maradhi alimpelekea akapata bawasiri. Bawasiri mbaya kiasi cha kwamba alikuwa anafunga suruali yake chini hivi anaifunga. Kwa sababu ya mnajua bawasiri tunaja kuzungumza kwa mtu mkubwa kama huyu. Lakini pamoja na kuumwa kwake, amepanda punda anafika mahala anasimamishwa na muumini, anaulizwa maswali, anakubali kusimama fa najibu, naye ameumwa, anaumwa. Anajibu masala mpaka anamtosheleza yule bwana, kisha anaondoka. Akbar. Allah. Lakini la ilaha illa Allah. Tupendane mashekhe. Allahu akbar. Amin. Tusifanyane wadui. Allah. Tujenge tupendane. Tuingie peponi hali ya kuwa na mapenzi makubwa. Alhamdulillah. Usia mkubwa mzee leo. Naam. Hata Imam Shafi alipoombewa dua na mwenzake, Mwenyezi Mungu tunamkula kuomba muue Imam Shafi na sisi tutokezee. Ushekhe wetu auonekane kwa sababu yake yeye bwana. Mwenyezi Mungu muulie mbali, afe mapema na sisi tubakie. Tuendelee na siku onekana na ye. Naam. Mtu mmoja ikamuma hivi. Kama hivi nyi mlijai kwenye busata toke mtu aseme, afashomoke mtu mmoja ni akamwambie, Imam Shafi kaa vizuri, unaambiwa hivi na hivi na hivi. Na mwanachuoni mwenzi wako. Na yuko kitandani anaumwa. Maradhi ya kifo chake. Akasema maneno, sawa tamanna nasu an amut. Fa in amut fadhaka sabilu lastu fihi bi awad. Wametamani watu wengi nife, lakini nikifa hiyo njia ya kufa siko peke yangu, hata huyo anayeniombea naye atakuja. Akafa Imam Shafi, akazikwa wale kwenda Masri, mnafahamu pale alipozikwa Imam Shafi. Lakini baada ya siku 19 tangu kuzikwa kwake, akafa yule aliyokuwa anamuombea dua mbaya, sababu Imam Shafi alikuwa ni mujabu dawa, kiomba dua hairudi nyuma. Na wala hakumuomba yeye, hakusema Mwenyezi Mungu muue yule. Yeye amesema tu watu wengi wanatamani nife, lakini nikifa siko peke yangu katika njia hiyo. Hao wanaoniombea nao wana muda tu, lakini watakuja, tutaungana, tutakuwa wote barzakhi. Tujenge mapenzi, tupendane mashehe, tupendane waalimu, tupendane Waislamu, tuwe pamoja na tuwapende mashehe zetu. Baada ya kuzungumza hayo, niseme wallahu waliy tawfiq, wasalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, asante sana mheshimiwa mufti wa Tanzania Dr. Abu Bakar bin Zubair bin Ali. Naomba nitoe taarifa, darasa linaendelea, tutulie hapo hapo. Tunaomba baadhi ya viongozi wamsindikize mheshimiwa mufti anakwenda, lakini tulia kidogo Sheikh Athman. Nilikuwa naomba mheshimiwa mufti utuwie radhi, kama mfano mimi kijana wako sitoweza kusimama, niko live kwa heshima. Kwa heshima nilitakiwa nikusindikize, naomba uniruhusu nibakie hapa kuendesha hili, na tutakuwa naye Sheikh Abdul Latif pamoja na Sheikh Athman Khamisi, wote wawili wapamalize kumalizia kipindi. Lakini kwa utaratibu wa kipindi cha busati, tunaingia kwenye maswali kwa sababu ya muda kututupa mkono.
Tunaondoka katika section ya speech ambayo tayari imeshamalizwa. Msindikize mheshimiwa mufti. Naomba sote tutulie. Mzee tunaomba tukuruhusu kwa heshima na taadhima. Asante sana Mwenyezi Mungu akubariki inshallah. Naam. Mheshimiwa Mufti wa Tanzania, tunaomba tusoge mbele. Tuna maswali kuhusiana na zakatul fitri ambayo iko mbele yetu mtazamaji. Mheshimiwa Mufti, tangu Ramadhani inaanza, lakini kubwa zaidi ni kuhusiana na wewe ambao unatazama kupitia Dua TV, wewe ambaye upo nje ya taifa la Tanzania. Mufti pia amekushukuru kwa sababu wewe ni moja kati ya watu ambao kila siku umeweza kuwa mtu imara. Baada ya mufti kuondoka, tutaendelea hapa kusikia maswali mawili matatu kuhusiana na zakatul fitri. Hii ni katika kuhakikisha tunalifunga busati kwa unyonge kabisa kama ambavyo mufti amesema. Hope yetu kuwa umeweza kufaidika, umeweza kupata elimu. Lakini kwa sasa nikupeleke moja kwa moja kuungana na muongozaji wa kipindi hiki, Sheikh Abbas Ramadhani Abbas. Yeye anaendelea kutupitisha, na sasa ni muda wa maswali kwa watu kuhusiana na zakatul fitri. Na kwa sasa tumrudishie Sheikh Abbas ili aweze kuendelea na kuiongoza shughuli. Na wewe kama una swali kuhusiana na zakatul fitri, unaweza ukauliza kupitia Dua TV TZ. Andika Dua TV TZ, unaweza ukaandika maswali hayo. Na hapa wengi wanamsindikiza mufti na wanampa mikono, wengi wanamshukuru. Karibu. Kuna maswali hivi sasa, wakati wa kutoa speech umekwisha kwa mujibu wa ratiba ya kuendesha kipindi cha busati. Panatakiwa hivi sasa ni kipindi cha maswali tu, ambapo labda tuanze na swali la kwanza kumuomba Sheikh Abdul Latif atamuuliza maswali matatu, na Sheikh Athmani Khamis atasujibu maswali matatu ili muda uwe umeshamalizika. Hivyo basi, kabla ya swali la kwanza, tumulize Sheikh Abdul Latif, nini umuhimu wa kutoa zakatul fitri? Je, zakatul fitri ni wajibu au sunna au fardhi ain au fardhi kifaya, ili watazamaji watusikie wafahamu umuhimu wa zakatul fitri? Falitafadhal Sheikh Abdul Latif. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi. Kwanza, kabla sijibu suala, nitueleze taarifu ya zakatul fitri ni kitu gani, alafu ndo tuje katika kujibu mubashara. Mashallah. Zakatul fitri hizi zote imefunga na kitu kimoja ambao ni sadaka. Sadaka, kuna sadaka fulani hii iliyokusudiwa hapa hubadilika ikawa ni zakatul fitri. Na kuna sadaka ambayo ikifika wakati wake, ile mtume alipoambiwa khudh min amwalihim sadaqa tutahhiruhum wa tuzakihim, hapa ishabadilika, ishakuwa zakatul mali. Lakini mama ni sadaka, na sadaka ina taarifu nyingi. Kumwangalia mwenzako kwa uteshi ni sadaka, kumsaidia mtu ni sadaka, kuondosha uchafu ni sadaka, kuzungumza maneno mazuri ni sadaka. Taarifu ya sadaka ni nyingi, lakini hapa suala lokuja ni kuhusu zakatul fitri, ni sunna ama ni wajib? Zakatul fitri ni wajib. Katika sahihain, Ibn Umar asema, mtume asema, faradha Rasulullah zakatul fitri sa' min sha'irin wa sa'a min tamrin paka akhir alhadith. Hii ni wajib kwa kila muislamu, mungwana, abdan, hurrun, abdan, saghirin, kabirin, wote ni lazima watoe zakatul fitri. Na hii yampasa kwa kila mtu ambaye kwamba atakuwa na uwezo wa chakula cha siku hiyo na cha kuzidi. Ikiwa huna chakula cha kuzidi, basi zakatul fitri haikupasi. Lakini ikiwa unacho chakula cha kuzidi siku yako,
basi ni lazima utoe zakatul fitri. Na zakatul fitri, ulama wamekhtalifiana, wengine wamesema waweza kutoa zakatul fitri kutoka Ramadhani ya kwanza. Lakini wamependekeza ulama wengi kwa zakatul fitri nzuri na bora zaidi ni kutoa kabla ya imamu kuteremka katika mimbar, yani kabla salati al-Eid. Kutoka ule usiku wa kuangalia mwezi mathalan kama leo mpaka siku ya pili baada sala, yani imamu akishateremka katika mimbar, basi hapo huwa zakatul fitri imeisha. Baada hapo ukitoa itakuwa ni sadaka ya kawaida. Mashaallah. Alhamdulillah tumepata kufahamu je tunatakiwa patolewe kitu gani? Naam, hiyo zakatul fitri. Zakatul fitri hadithi lokuja, nasi lokuja ni kutolewa chakula. Ni shair, ni tende. Ulama wameeleza ni kile chakula ambao chatumika katika ile sehemu. Tabaan katika huku kwetu chakula kinachotumika sana ni mchele. Wajib iliyokuja katika nasi ni chakula. Ndio madhhab Imam Shafi na wengine wamesema ni chakula. Isipokuwa Imam Hanafi ambao hii walichukua kwa Sayyidina Umar, Muadh bin Jabal, Umar bin Abdul Aziz katika tabiina, hao walipendekeza kutoa pesa. Kwa sababu wasema kulingana na hali ya sahihi watu wana, yani wana wahitaji zaidi pesa kuliko chakula. Mfano siku ya Eid, hikma ama moja malengo ya kutolewa zakatul fitri kwa masakini na fukara ili wao siku ya Eid wapate kufurahi, wapate kufurahi wao na familia yao. Sasa ukiwa utawapa chakula mathala mtele, mwingine mpe mtele, mwingine mpe mtele, kitamaka gunia kilo 50, hana kiteweo, hana chochote, watoto pengine hata nguo za Eid hawana. Ndio akapendekeza Imam Abu Hanifa kuwa kutoa pesa kulingana na wakati halia ni vizuri, kwa sababu utakapompa pesa basi atajua mwenyewe atafanya kitu gani. Huyu amempa mtele, huyu amempa pesa, zile pesa zitamsaidia katika kufurahi na familia yao, watoto, watoto wao kwa nuli yango zaidi. Na chakula kuna ulama madhhab mingine wamesema ni kilo 3 kupungua kidogo, wengine kilo 2.5 ala hasab, lakini wewe tukua tu kipimo ambacho cha uhakika. Utachukua ule mchele mikono miwili uijaze mara 4, ndio wamekisia hii takriban itakuwa kama kilo 3 ama kilo 3 kupungua kitu kidogo. Sasa wewe usichukue kilo 3 wala kilo 2, wewe chukua kwa mkono miwili. Hii ndio imekuja nasi, chukua kwa mikono miwili uweke, uchukue tena mara 4. Ukitimiza hiyo ndio itakuwa. Na ikiwa na kwa madhhab ya Abu Hanifa ni kilo 3 na zaidi, kwa madhhab mingine ni chini ya kilo 3, lakini ikiwa wewe utatoa pesa utoe kwa madhhab ya Imam Hanifa, usitoe pesa ukafuata madhhab ya Imam Shafi, sababu Imam Shafi kwake ni chakula. Ikiwa utafuata madhhab Abu Hanifa, basi toa kiwango cha pesa kulingana na zile kilo zake. Na chakula ambao ulama wamesema si chakula wewe utoe local ama mtele huu wa kawaida wa rahisi, la, toa chakula kile kizuri, mchele ule mzuri, na na maskini na wao wafurahi. Kwa sababu zakatul fitri hii ni hadaf yake nini, lengo lake nini kuwekwa hii? Ni tathir, ni kutahirisha hizi saumu zetu. Kwa sababu saumu zetu, zakatul mali ni kutahirisha yale mali, na zakatul fitri ni kutwahirisha saumu zetu. Saumu zetu zina matatizo, tumesengenya, tumesema urongo, tumefanya hili, mambo mingi madogo madogo katika yale ambayo kwamba yuftir na saim, urongo, kusengenya, kutia fitna, arrafa, mambo mingi. Sasa hii zakatul fitri tumeletewa ndo itwahirishe, isafishe zile doa doa machafu yale ama mapungufu yaliokuwa katika saumu. Pili, ulama wasema hii saumu ni muallakun baina samai wal ardh, haiko ardhini, haiko mbinguni. Kitu gani itainua ni zakatul fitri.
ukitoa zakatul fitri basi hii saumu moja kwa moja itaenda ni tohara mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mashaallah, liko sali ambalo kidogo linababaisha watu kwa watoto wetu, niwaite kwa lugha ya ishma, watoto wetu ambao wanatusaidia kazi majumbani. Mungu wabariki. Hawa sasa ambao tumewaajiri sisi kinyumbani na mshahara unamlipa. Huyu mshahara kwa sababu unamlipa. Unamlipa mshahara. Je, huyu unamtolea zakatul fitri? Huyu kuna ikhtilafu al-madhahib, lakini kauli ambayo kwamba ina nguvu, yeye yuko katika nini yako, katika masuala yako, lazima umlipie. Hawa wafanyikazi wa nyumbani katika sharia lazima umlipie zakatul fitri. Sheikh Othman, iko speaker nyingine, hiyo iko nayo. Liko jambo linawatatiza watu katika zakatul fitri. Mtu amefariki ndani ya Ramadhani. Kwanza wanauliza aliyofariki ndani ya Ramadhani kabla hajamaliza Ramadhani, je, unaweza kumlipia saumu alizoziacha? Yaani marehemu, kuna watu wengi wamefariki, watu wengi sana. Ikiwa shekhe wako, babako, Sheikh Ali amefariki ndani ya Ramadhani, pole sana. Aliujaza moyo wako fiqh hiyo. Sasa mtu aliyofariki ndani ya Ramadhani, je, analipiwa zile saumu? Na kama akishakuwa analipiwa, je, anatolewa zakatul fitri maiti aliyofariki? Fale tafadhali Sheikh Athman. الحمد لله المولى الموجود والصلاة والسلام على خير مولود سيدنا محمد صاحب الكرم والجود وبعد قبل يكجيب سؤال هيلي na nishati yangu Sheikh Abbas kaipunguza maskini nilivyomtaja mzee baada ya kutaja habari za kuniumiza umiza kidogo, lakini ndio kadari ya Mungu na Mungu amsamehe mzee wetu. Kabla ya jawabu ya swali hili, binadamu kama itakavyokuwa, haiwezekani akapendwa na kila mtu. Kama itakavyokuwa, awe atakavyokuwa, na utaona ajabu, hata bwana mtume sallallahu alayhi wasallam hakupendwa na wote. Mwenyezi Mungu pia hapendwi na wote. Tanielewa baadaye ninachokikusudia. Sasa hao wasio kupenda, unaowajua na usiowajua, kazi yao ni kuratibu, kupanga mabaya dhidi yako, iwe ni ya maneno au ya vitendo. Lakini wale wabaya wako kazi yao ni hiyo. Muda mfupi uliopita hapa ameondoka mzee wetu sisi, kiongozi wetu sisi, Samaha Mufti. Yule ni mzee wetu na sisi tunafanya kazi chini yake. Sisi ni wanafunzi wake, wasaidizi wake, ndio timu yake sisi. Ninajua liko jambo katika elimu linaitwa sabqul lisan. Sabqul lisan ni kutanguliwa ulimi, yani unakusudia kusema kingine lakini kikatoka kwenye ulimi kitu kingine. Nasema hili na nilipenda niseme mwenyewe akiwepo, kwa sababu yeye ni mpenzi wetu sisi, na sisi kazi yetu ni kumhami kwa hao wasiomtaka na kumpenda. Sisi tutamtetea muda wote wa uhai wetu inshallah. Kauli yake ya mwisho alipokuwa sasa ndio anaingia kulifunga busati, mwanzo kabisa alisema leo tupo siku ya 29 Ramadhani, kisha akaongeza jambo akasema yaumushaka. Wanaosoma soma fiqh wako wengi wanajua siku ya mwezi 29 sio yaumushaka. Yaumushaka ni yaumuthalathin, yani kesho ndio yaumushaka kwa mujibu wa fiqh yote. Ni yaumushaka kwa sababu gani? Kwa sababu siku ya mwezi 30 ndio iko shaka, pengine ikawa Ramadhani inaendelea na pengine ikawa Idi imeingia, na ndio shaka yenyewe. Nimeanza na hili, msimtukane mufti wetu kwa kineno hichi, msende kumtukana kwa sababu ya kineno hichi. Hii ni sabqul lisan, msimfikirie mufti wetu hajui habari hii. Hii anaijua kutushinda sisi, lakini kuna watu kwenye mitandao wana unaona mufti hapa? Tulia, tulia kidogo. Naam. Kuna binadamu. Kwanza Mwenyezi Mungu na sisi tunaoendesha hiki kipindi, ndio azichunge ndimi zetu. Amin. Wallahi mimi naomba dua maalum nikikaa hapa
Mwenyezi Mungu achunge ulimi kwa hao wanaoendesha na sisi tunaoendesha, kwa sababu kila binadamu hakosi mahasidi. Sana. Unaona, sasa kuna mtu ana hataki kuangalia mema yako yoyote unayofanya, anasubiri lini ujikwae kwenye busati. Aende nalo yule. Atakukwambieni yule. Kwa hiyo na sisi na nyinyi wasikilizaji wa busati na mnotazama, tuombeeni Mungu. Mambo hapa kuyaendesha msifikiri kwa ujanja wetu. Mimi kama basi unakaa hapa naiona hii kamera, wakati wanani train, mimi niko trained na kutangaza hivi. Wamenifundisha, msifikiri nitoka tu na mambo yangu ya udalueshi iwe nikakalia. Wamenielekeza namna ya kukaa, kuzungumza, hii ninavyofanya mikono hivi. Wamenitrain yani, wamenipeleka kule kidogo. Sababu hakuna jambo mtu nafumka tunalifanya. Utaharibu lazima. Sauti kupandisha, kushuka. Zamani nilikuwa na nikiaga kipindi na inuka haraka nikambiwa unatakiwa wewe ndio mtu wa mwisho kukaa. Practically wamenifundisha na wakanielekeza hiki kitu ninachokwambia. Unapozungumza, unazungumza na kamera. Uzungumze na hawa. Wamenitrain ofisini. Ile kamera ndio unazungumza na watu karibu ni milioni 10. Sasa wewe kila siku uamke uzungumze na watu milioni 10 na huu ulimi siku 30 au 29. Inahitajika dua kweli. Ndio malengo yangu. Kwa hiyo binadamu yeyote linaweza likamtoka neno kwa bahati mbaya, kwa uchofu, kwa nini? Kwa hiyo inshaallah Sheikh Athmani katika njia ya adabu ya ishma, na wewe pia utakugeukia. Aniulize kwa nini? Bora tuwawai hapa hapa live. Niulize kwa nini? Siku hizi jifanya sheta na mkosoa mufti naye. Kwa hiyo yaweke katika misingi ya adabu na ishma. Tunajuana, narudia tena. Tunajuana. Watu msubiri mtu akose eti aliteleze. Insha Allah iwe khairi, iwe khairi, iwe khairi. Kwa bahati nzuri alhamdulillah annani lastu ubali. Mimi sijali kabisa atakayesema, atakayefanya, mimi sijali. Muda wa kuwa nasema haki sijali. Na kuna msiba mmoja Sheikh Abbas. Kuna watu katika mitandao humo wanaita nini, wanajua hawa wanaita ku comment. Kuna watu hao wanao comment ukishughulika nao husomi tena. Wanakutia wazimu. Wao kazi yao ni kukusahihisha, kazi yao ni kukutukana, na wanao kutukana wala hamuonani wala hamjuani, ukiamua kufanya nao hiwaru watu wale unaweza kuona shindana na majununi hasa. Maana humuoni, humjui pengi. Hatari kabisa. Kwa hivyo mimi sishughuliki na wale. Lengo langu ni kuambia mufti hajakosea. Mashaallah. Kwa hivyo walojiandaa kuweka comment, mufti kasema ile 920 ndio ya umshaka, wakati ni ya umu 30. Haja yangu ni kumswafisha, hakukosea. Inaitwa sabku sabku lisani, ulimi tu binadamu. Msende kututukania mufti. Nyie na sisi tushirikiane kumheshimu. Ala al-habibi Muhammad. Ama mie watakaopenda anamsaisha mufti, semeni mpendalo inshallah. Tutakutana siku ya siku ya mkunazi pale, tutakutana na tutalipana kheri hizo. Mimi sijali, kila mwenye kunisema na mrufuruhusu aseme atakalo. Nilitaka kuanza hivyo bwana. Yaani ujenge heshima yake mufti. Lazima tumheshimu mufti, lazima. Asha. Na wale mno comment huko jitimjueni kama mufti ya kukosa. Sabku lisani. Hata we unaweza kusudia kusema kitumbua ukasema bagia. Ni binadamu. Ndio, Sheikh Athman siku moja nilikuwa naswali msikiti wa Mtume Muhammad. Allahumma salli wa sallim. Siwezi kutaja lakini sasa ni imamu gani? Lakini imamu mkubwa sana akachanganya inna anzana inna lilmuttaqina mafaza. Nilikuwepo shuleni. Tulikuwa pamoja. Imamu mkubwa mimi kachanganya aya za Qur'ani, tena mabingwa wa usomaji. Baadaye watu wa nyuma yake wakamsaisha, akachanganya tena. Nikasipaka ngani nasema imamu hajapewa mzigo nini? Hajalipwa mshahara. Hata huyo kumbe inatokea. Endelea Sheikh. Nikilijibu swala lililoulizwa hapa, kheri zote atakazozifanya aliye hai kwa kumfanyia kheri hizo aliyekufa, kheri hizo zitafika. Ikiwa ni pamoja na kumhijia, ni pamoja na kumfungia saumu yake, kutoa sadaka kwa ajili yake, kheri zote zinafika na imethubutu katika nususi kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wallahu a'lam. Shamaliza? Ndio tayari inafika. Kuna swali huko jamani, zakatul fitri. Kuna watu wanatoa fatwa za kijinga sana huko, hazina mashiko ya kielimu pembeni. Naam. Naam, swali.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naitwa Mustafa Songoro, mwanafunzi wenu. Maarufu. Na wanafunzi wako pia Marekani na wewe. Speaker hili. Njoo kwa Sheikh Mustafa. Na wewe pia ni mhadhiri mkubwa bwana. Katika mitandao, kaishi nchi nyingi duniani. Mwenyezi Mungu amjaze kila la kheri. Ana wanafunzi huko. America, South Africa, wapi, sijui Italy, wapi. Karibu Sheikh Mustafa Sandor. Waheshimiwa Sheikh. Nina maulizo mengi nimeulizwa. Marekani, Australia na Canada wanasema hawampati maskini wa kumpa zakatul fitr. Mimi nipo. So ato. Watume tu. Mimi nitatoa account number yangu. Twende. Mashekh zangu walikuwa wanauliza kama inaruhusu pesa za zakatul fitr zifanyiwe transfer. Na mimi katika kuwachokoza niliwaomba waniletee mimi halafu mimi huku nitatoa. Mnaweza kwa nimekosea kwa hilo. Allah kuhifadhini. Imeingia sana hilo jambo. Ni swali muhimu sana. Asante sana Sheikh. Kwamba watu wanaotuma pesa zile kwamba watu watolee zakatul fitr kwa baada ya kuona. Na hasa ungenitilia mimi. Endelea Sheikh.